Norah Khalid ndiyo jina langu. Mimi ni binti wa mzee Khalid. Imezaliwa pacha na dada yangu Nasra. Mimi bwana ni mtoto wa nne na wa mwisho. Familia yetu ni familia inayojiweza kwa kila kitu. Sisi ni Waislamu original, yani ni Uislamu ule pure. Sijui unaelewa neno pure? Ngoja kwanza nivute kiti nikae, miguu isirudi ndani bure. Nyumbani kwetu bwana kuna sheria kibao, kama nilivyosema hapo juu kuwa familia yetu ni Waislamu pure. Sasa moja ya sheria ni mtoto wa kike yoyote hauruhusiwi kuonesha sura yako au kushikana mkono. Nguo zinazoruhusiwa ni zile ambazo hazionyeshi sehemu yoyote ya mwili wako, yani kitu kinachotakiwa kuonwa ni macho tu, vingine sijui mikono au miguu vinapaswa kuonekana mara chache sana, labda ukiwa unakula na penyewe mnakuwa wa kike tu. Kingine, mziki wa dunia ni haramu kusikika ndani ya nyumba ya mzee Khalid, yani ukifumwa au kuonekana ukicheza au kusikiliza utajua hujui. Mimi bwana, kusema ukweli nimeshashindikana. Ni hivi, katika vitu nisivyopenda ni kuvaa hijabu. Sijui nikabu, kiufupi sipendi kuvaa mavazi ya Kiislamu hata kidogo. Alafu napenda mziki kama maji, yani hakuna mziki unaotoka siku ikaisha bila kuujua. Tukienda kwenye kucheza hapo dunia itasimama ione kwanza, maana ni fire. Kingine, napenda kula kuliko kupika. Ninaongea kama nimemeza flash. Kiufupi mimi ni mcharuko, kivuruge na cha umbea. Kutokana na tabia zangu hizo sikupendwa na familia yangu. Baba alijaribu kunibadilisha, ila wapi. Nimepigwa, nikafungiwa ndani, nikapewa kila aina ya adhabu, ila wapi. Mwisho wakaamua kuniacha, ila ole wangu nikutwe nimevaa nguo fupi, hapo nitachalazwa mpaka basi. Haya ban, tuanze story yetu. Siku moja bwana, ilikuwa nina mwaliko wa birthday party ya bestie yangu Rehema. Tukapanga nguo za kuvaa, akanunua huko, ikabaki mimi kufika kwenye hiyo party. Sasa nikampigia binamu yangu Kashim. Huyu kaka ni mshikaji wangu kindaki ndani haswa. Nyama yangu, kama nyama yangu uko fresh? Niliongea baada ya kupokea simu. Nyama yangu niko fresh bwana, nipe mpya, maana umenipigia asubuhi yote hii, kutakuwa na jambo. Sasa Jumamosi ni birthday ya Rai, na kama unavyojua lazima nifike, kwa hiyo nimekupigia simu ili uje umlishe mzee Khalid matango pori niweze kupata chance ya kuchokoma, au unaonaje? We unanitafutia shida sio bure. Mara ya mwisho kidogo tukamatwe, alafu leo unataka kurudia tena? Mimi sifanyi huo mchezo. Ama vip, tafuta mbinu nyingine, mimi nitakuja kukuchukua. Ushaanza uoga wako kama mtoto wa kike. We njoo mwambie mzee kuwa una kitu chako fulani hivi, kwa hiyo unaniomba nije kulala kwenu? Ataniruhusu? Si unajua anakuamini sana. Nono, nishasema sitaki. Tafuta mbinu nyingine bwana. Kwanza unajua nataka kuchomoka sasa, nikijifanya kuleta mambo mengi nitazuiliwa kutoka mwisho niozwe bure. Hahaha, huna lolote, hakuna cha kuchomoka wala zenji. Wesema unaogopa kuletewa mke, ila fresh. Ngoja nipange mipango vizuri, ikifika Jumamosi nitakwambia uje kunichukua sanga. Hapo sawa. Nilikata simu na kwenda kuswali. Hii ni amri, ikifika muda wa swala kila mtu anapaswa kuwepo eneo husika. Nilifika kwenye chumba tunachotumia, nikatia udu kama kawaida na kuungana na wengine. Nasra alikuwa hayupo, yeye muda wa mchana anakuwa kazini. Alipewa ruhusa ya kufanya kazi ila kwenye kompani ya familia, na hii ni sheria. Kwa upande wa watoto wa kike hauruhusiwi kufanya kazi kwenye kampuni au shirika lolote lisilo la kifamilia. Kwa hiyo pacha wangu Nasra alikubaliwa kufanya kazi, ila mimi nilikataliwa, na hisi sijui waliona nitauza kampuni yao au nitaingiza hasara, ila poa tu. Kwanza nilifurahi, maana huko unalindwa kama mharifu. Basi baada ya kufanya ibada niliingia jikoni ili kusaidizana na wafanya kazi kuandaa chakula. Yote hayo nilikuwa naandaa mazingira ya kuchokoma. Mama alikuja akaniangalia bila hata kuongea kitu, akaondoka. Alivyoondoka tu nikaacha kila kitu na kurudi chumbani. Lengo langu anione nikiwa jikoni, kashaniona, basi sina kazi tena. Zilipita siku 3 nikiwa nimetulia, sina kesi na mtu wala mikwaruzano. Hiyo siku ya party ikafika, nikamtumia text Kashimu nikimtaarifu muda wa kuja kunichukua. Sasa sijui mzee alikuwa na machale au maana muda wote alikaa seblen, kitu ambacho si kawaida yake. Nilitakiwa kuondoka saa 2, ila hadi saa 4 usiku nilikuwa bado sijatoka.
na baba alikuwa amekaa akiwa bize na simu, yani hana hata mpango wa kuondoka. Kwa kawaida muda wa kulala huwa ni saa 3:30. Watu wote wanaingia chumbani kulala, iwe mtoto mkubwa na watumishi wote wawe vyumbani mwao. Nilikaa chumbani huku kila muda nilikuwa nachungulia kama bado yupo au la. Muda ulizidi kwenda, Kashimu akawa anatuma text kila dakika. Saa 6:15 ndio akaamka na kwenda chumbani kwake. Upande wa Rai aligoma kukata kake hadi nifike. Sasa nikaangalia muda umeenda, alafu kule nasubiliwa nikaona liwalo na liwe, nikavaa kwa stara, kisha nikanyata taratibu, nikapita sebuleni na kuzunguka mlango wa nyuma. Nikafungua kwa makini sana na kufanikiwa kutoka ndani ya nyumba. Sasa nikabaki kumchungulia mlinzi kama yuko sawa au dawa niliyompa imefanya kazi. Nikaona anaenda chooni na kurudi, nikaona yes, dawa imefanya kazi. Nikategea karudi tena msalani, nikanyata haraka na kuangalia kushoto kulia, nikafungua geti shwa nje. Nilishusha pumzi na kutembea kwa tahadhari hadi alikopata Kashimu na kuingia kwenye gari. Mzee Khalid amefanya nimekosa uhondo aise, niliongea baada ya kuingia kwenye gari. Kashim aligeuka na kuniangalia kwa hasira na kusema, ila Nora, leo umetuzingua mtu wangu, party inakaribia kuisha, sisi ndo tunaenda kweli? Umeanza we, ulitaka nitoke wakati mzee hajalala na unamjua mjomba wako vizuri. Ningesema nijifyatue kuchomoka mapema, hachelewi kuniita, alafu sasa akute sipo, huo moto wake wa kuuzima hayupo. Unazingua bwana, kwani ulishindwa kuchomoka kijanja hadi ukae mpaka mida hii? Sasa hapa kuna kuenjoy au tunaenda kupoteza muda bure? Unaongea sana hivi, unajua nimetumia njia gani hadi kutoka kupitia getini? Nimeingia dhambi ya kumwekea mlinzi dawa ya kuharisha, kaka wa watu anapata shida, alafu unaleta maneno yako hapa. Kwanza nguo za kubadilisha ziko wapi? Ziko set ya nyuma. Sasa mbona unataka kuvua mbele yangu? Una matatizo au ndo kuvurugwa? Umeanza kwani we wa kike au wa kiume? Oya Nora, tutazinguana sasa hivi. Oho, basi nyama yangu, usipanik na kutania bwana. Haya, funga macho nibadilishe chap. Nilibadilisha nguo haraka, tukaondoka hadi sehemu husika. Nilifika na kupokelewa na shamla kama vile sherehe ilikuwa yangu. Kama kawaida yangu, mziki ndio lugha yangu, alafu kucheza ni tabia. Tukaliwasha, tulicheza hadi saa 8 ndo tukakata kake wa kulishwa, tukalishwa, kisha tukacheza mziki kidogo na kumaliza sherehe yetu. Hapo ni saa 9:30. Alafu wenzangu wamelewa vibaya mno, yani mimi na Kashimu tu ndo hatukuwa tukitumia vilevi, ila wengine wote wanakunywa kama maji. Sasa ikabidi tupakiane kwenye gari moja, watu 8, mimi na Kashimu tukawa mbele. Safari ya kunipitisha nyumbani ikaanza. Njia nzima nilikuwa naomba nikute watu wakiwa bado wamelala. Kikubwa kilichonifikirisha ni kuhusu getini. Mawazo yangu yalikuwa hapo, maana nilijua mlinzi anaweza kuwa alifunga geti, japo niliweka namna ambayo ukiangalia unaweza kujua limefungwa. Saa 10:09 usiku tulifika nyumbani. Nikanyata taratibu kuelekea getini, nikajaribu kusukuma geti dogo taratibu ili kujua kama limefungwa au la. Kwa bahati mbaya nikakuta limefungwa. Mungu wangu, shughuli iko hapa leo. Itaendelea? Basi bwana, tuendelee. Baada ya kukosa sehemu ya kupita, ilibidi tutafute ngazi. Nikapanda na kuchungulia kama kuna mtu. Uzuri wa huku nyuma ya nyumba, mlinzi huwa hazunguki kila muda, kwa hiyo nikapita taratibu na kushuka chini. Moyoni nikawa najisema kama kuna mtu aliamka akawasha kamera basi nimekwisha, maana huwa na nyata na kuzizima nikirudi na washa. Basi nikatembea taratibu na kufungua mlango wa nyuma kwa makini sana, kisha nikaingia kwa kunyata. Hapo nimeshaona nimewin kibabe. Sasa ile nafika sebuleni nikiwa na viatu vyangu mkononi, mara pap, taa zikawashwa. Alo, nilipata mshtuko, nusu nijikojolee kwa mbali. Nikaanza kusikia kanyimbo, tuonane milele, tuonane na sisi huko. Itoshe kusema Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Niliganda nikifikiria kipigo nitakachopewa cha mwizi kikasome. Mara nikasikia, Nora, umetoka wapi saizi? Oh Mungu, unafanya muujiza mkubwa mno. Alikuwa ni Nasra huyu, na mudu kabisa. Nilishusha pumzi na kugeuka kwa kujiamini. Sijakusikia, umesema nini? Niliongea kwa kujiamini. Akanisogelea na kusema, umetoka club sio ndio? Pacha, unaumwa macho. Club wanaenda wakiwa wamevaa hivi baibui na nikabu juu, kwani huko club naenda kuswalisha watu au?
Norah, acha kunizuga, najua umetoka club, maana haiwezekani unyate usiku wote huu tena ukiwa na viatu mkononi. Sijui hata niongee nini, ngoja kwanza nikalale zangu, maana unaniletea mchana tu wakati saizi muda wa kulala. Sawa, ila hicho unachokitafuta utakipata muda si mrefu. Amin, sasa usiku sijui asubuhi njema bie. Niliingia chumbani na kumwacha akiniangalia. Ila leo nimeokoka kidogo tu, sijui ingekuwa ni baba ningesema nini mimi. Nimekoma, kuanzia leo sitatoka usiku tena. Ila nimeshasema hivi mara 10 kama sio mara 20, alafu narudia tena. Niliongea huku nikibana nywele zangu na kupanda kitandani kabla usingizi haujanichukua, nikaja kugongewa muda wa swala umefika. Nikashuka na kuingia bafuni chap, nikaoga na kutoka, nikakuta Nasra, mama na wafanyakazi wakiwa wameshafika. Nikaungana nao hapo. Nasra ananipiga jicho la upande. Mimi sijali wala nini, kwani nimefanya dhambi jamani? Hapana, si ndio? Sijanywa pombe, sijavuta sigara wala shisha, sijazini wala kuiba. Nimecheza na kuimba, basi kama hiyo ni haramu, basi niombeni rehema kwa Mungu. Basi baada ya kumaliza kuswali, watu wa kazi wakaanza kazi zao, mie nikaenda zangu kulala. Nikafunga mlango wa chumbani kwangu na kuweka mziki kwa mbali. Shuka liko wapi? Nikajifunika na kulala. Saa 3 nikaamshwa na mama kwa ajili ya kupata chai. Nikaamka na kupiga mswaki vizuri na kuvaa nguo safi, ukiniona kama mtu kweli, kumbe kivuruge fulani hivi. Kwa kuwa ilikuwa siku ambayo watu wote huwa nyumbani, nilipita sebuleni nikasalimia, kisha nikanyosha dining room na kukaa. Nikaletewa chai, kisha nikanywa na kurudi chumbani kwangu. Baba amesema kutakuwa na ugeni leo, kwa hiyo unapaswa kujiweka vizuri. Alikuwa Nasra. Nikavua headphones na kumuuliza, natumai sio kwa ajili yangu, maana siko tayari kugombana na mtu. Ni nani atakaye kuja kwa ajili yako na tabia zako hizo chafu? Kwa hiyo we unajiona msafi sana, huna hata dhambi bibi wewe. Tangia lini ukaniona natoroka nyumbani kwenda kwenye miziki au nikashindwa kujistili vyema? Una bahati leo nina mood nzuri, vinginevyo ningekupa yako ukatoka umelowa. Embu toka chumbani kwangu, ushaanza kunitibua. Alisonya na kuondoka. Nikaendelea kusikiliza mziki. Jioni nikavaa vizuri tena kwa stara, kisha nikatoka kwa ajili ya kusubiri huo ugeni. Nilifika seblen na shangaa, nyumba nzima inanukia vyakula vitamu. Nikaangalia mazingira, kulikuwa kumepambwa vizuri. Nikajiuliza, usikute nimetafutiwa mchumba na sijui. Allah, niepushe hili balaa. Ngoja kwanza. Niliwaza kwenda jikoni, huku kuna mpambe wangu akachumbea mwenzangu. Nikamuuliza, Zuu, hao wageni wanakuja kwa ajili ya nini? Akaniambia ni familia ya mzee Mohamed. Kumbe. Nikachukua aple na kwenda seblen nikila. Hii familia ya mzee Mohamed ni famili rafiki na sisi toka nazaliwa na kuta urafiki wao ukiwepo. Na kikubwa katika familia hizi mbili, wana makubaliano ya ndoa baina ya watoto wao, yaani Nasra na kijana wao mmoja hivi anaishi huko Uarabuni. Hii ni kawaida ya familia yetu kuingia makubaliano ya namna hiyo na familia zenye urafiki. Hata kaka zangu pia wameoa kwa mtindo huo huo, na sio wao tu, yaani karibu watu wote. Hiyo ndiyo sheria. Hauruhusiwi kuwa au kuolewa na mtu yoyote ambaye familia yake haifahamiani na ya kwetu. Na kitu ninachomshukuru Mungu hadi leo, hakuna kijana wala mzazi aliyesema au kuonesha kutamani mimi kuwa mke au mkwe wa mwanae, na sijali wala nini. Kwanza sipendi mpenzi na sitaki kuwa na mpenzi. Sijaachwa jamani, maana kuna mtu kashafikiria kuwa nimepigwa kombora akuu. Sijawahi kumpenda mtu na sitegemei. Kwanza mapenzi yenyewe naona kama upuuzi tu, watu walia kila siku kisa mtu. Yaani unakuta mtu anashindwa kula chakula kisa fulani hampendi, mara sijui hawezi kulala kwa sababu kaachwa. Kwangu hiyo kitu siitaki mimi. Mpenzi wangu mkubwa ni mziki, basi hayo mengine nimewaachia wajomba zangu Uhindini huko. Basi wageni walifika na kupokelewa vizuri. Mimi nimekaa zangu kwenye sofa naangalia tu. Kwanza ungeniona nilivyokaa, ungecheka, sijui ungekasirika, ni wewe, hainihusu. Baba alinikata jicho, nikashusha miguu chini na kuendelea kuangalia tu, huku mkononi nilikuwa na aple 2 na megua kidogo na kuendelea kupata burudani. Sasa kakaja kadada akawifi ake Nasra. Haka kadada sikapendi, yani kana mashauzi, utafikiri dunia ni ya shangazi yake, wakati kana sura imekaa kama kifuu cha nazi. Naona uko bize na tume, ila leo umevaa vizuri kama mtu vile, kumbe kisoda. Nilimegua kipande kikubwa cha aple na kuendelea na tukakainuka kwa maringo na kuongozana na Nasra. Niliachia sonyo hilo, nikashangaa watu wote wananigeukia mimi. Oho, kimeshaniponza sasa.
Niliwaza na kucheka kwa sauti ili kuwazuga mama. Akaniangalia jicho fulani hivi la onyo, nikanywea. Nilitamani kuinuka ila nikashindwa, maana nilitaka kukaa pale muda wote ili nisikie maongezi yao, nisije nikapangiwa ndoa bila kujijua. Kwa hiyo nikajifanya mpole, ila muda wote nikawa natafuna apple. Muda wa chakula wanawake tulikaa sehemu yetu kama kawaida na wanaume sehemu yao, chakula kikaliwa, ila mimi muda wote masikio yalikuwa kule kwa baba kusikia wanachoongea. Aunti Kwan leo Nora anaumwa au maana amekaa kimya muda wote? Aliuliza kimbaumbau Asma. Mama akamjibu kuwa niko sawa. Mama yake Asma akasema eti naona ameanza kujielewa, inabidi atafutiwe mwenza sasa. We, kama vile ameniambia Nora, ongea kwanza. Nilichukua sahani nikaongeza chakula cha kutosha, nikawa nakula huku nikijilamba kidole kimoja kimoja, tena kwa sauti, alafu nikaanza kuongea sasa. Mbona waliinuka wote mfiu shenzi tipe, atafutiwe mwenza kwani amesikia nina shida na huyo mwenza, muone shungi lake kamalkia wa majini. Nilimaliza kula nikaingia chumbani na kujifungia. Sikutaka tena kukaa nao nisije kumchamba mtu bure. Muda wa kuondoka ulifika, wakaondoka. Nasra akanifata chumbani akiwa kapanik. Ni nini, utaamua kuacha ujinga wako na uwe kama wasichana wenzako? Nilimwangalia kisha nikachukua shuka na kujifunika. Jamani, nimeshiba, staki ugomvi wa lazima saizi. Oho Nora, naongea na wewe, utaacha huo upuuzi wako lini? Una bahati unafanana na mimi, la sivyo ningekusuuza hadi uchewe maziwa muone. Embu toka chumbani kwangu bwana. Kwa hiyo unajivunia sana kuwa na matusi, si ndio? Hivi we mpuz, umeamka na mimi leo? Mbona unanitafuta ya rohoni? We, maisha yangu yanakuhusu nini? Kama umechagua kuficha uchafu wako kwenye hiyo minguo yako ni wewe, sawa, usinitibue saizi muone. Kwa hiyo unanitukna? Na kubariki nyie, hii jeuri yangu ilikuja kuisha siku niliyoletewa lijamaa la kunioa. Wala nilichoka mwili mpaka roho. Itaendelea. Tuendelee vipenzi. Siku moja nimetoka kwenye mitikasi yangu narudi nyumbani, nikashangaa kukuta ugeni nyumbani. Nilikutana na gari limepark nje. Hii gari ya nani? Mbona ujio wa ghafla? Moyo ukaanza kunienda mbio, nilihisi kuzimia, nikaona niingie ndani haraka. Niliingia na kukuta seblen hakuna mtu. Nikamuita Zuu na kumuuliza kama anamfahamu huyo mgeni mwenye hilo gari, akajibu hajamuona, ila wamekaa na baba kule garde. Nilitoka na kusogea dirishani nikachungulia, ila sikuiona sura yake, maana alikaa kwa kunipa mgongo. Zuu aliniuliza, kwani kuna nini? Mbona kama una wasiwasi sana? Sijui hata kwa nini najisikia wasiwasi. Mungu wangu, nahisi huu ugeni utakuwa unanihusu mimi. Hata hivyo nilielekea chumbani kwangu nikaoga, kisha nikaingia kitandani kwa ajili ya kujipumzisha. Wakati nikiwa nimejilaza nilisikia baba na huyo mgeni wanaingia seblen. Nilitoka haraka nikaenda kuwasalimia, lengo tu nimuone huyo mgeni ni nani. Nilitoka chumbani na kwenda seblen, nikakutana na baba akiwa na huyo kijana. Nilimwangalia kwa umakini, nikagundua ni yule mchumba wa dada yangu mtakatifu Nasra. Huyo shem wangu ni mtu wa masafari ya Warabuni, alikuwa anasubiliwa tu arudi ili aweze kufungishwa ndoa na dada Nasra. Familia za pande zote mbili zilikuwa tayari zimeshakubaliana, yani muaji tu ndo alikuwa anasubiliwa ili akabidhiwe mke. Siku hiyo ilipita bila kuwa na tatizo lolote. Kesho yake wakati tukiwa tumekaa na mama, akasema kuwa Nasra anatakiwa kuolewa hivi karibuni kwa sababu mchumba wake amesharudi. Kulimpa hongera, kisha mama akasema tujiandae. Ilipita wiki, mahari ikatolewa, kisha siku ya ndoa ikachaguliwa. Binti akaacha kwenda kazini na kukaa ndani huku akipewa mafunzo maalum. Mimi nilikuwa bize na mambo yangu kama kawaida, kutoroka usiku wa manane kwenda kuvinjali na marafiki. Hayo ndo mambo yangu. Ikiwa imebakia siku moja ndoa ya Nasra ifungwe, mida ya mchana tukiwa tumekaa familia nzima, alikuja Zuu, msichana wetu wa kazi, akiwa anakimbia akatuambia kuwa Nasra kazimia. Tulitoka mbio na kwenda hadi chumbani kwake na kukuta kweli yuko chini huku akiwa hana fahamu.
Kaka alimpigia simu daktari wa familia akaja. Tukatoka na kumwacha amwangalie. Baada ya muda alifungua mlango. Baba akawa wa kwanza kumuuliza daktari hali ya binti yake. Daktari alimwangalia baba na kumwambia kuwa Nasra ni mjamzito. Tulishtuka, baba hakuamini, akamwambia daktari kuwa haiwezekani kwani anamwamini sana Nasra. Daktari alimwambia kuwa ana uhakika na anachokisema na kama hawaamini basi wampime tena. Kweli akapimwa tena, ngoma imo. Baba alikaa chini kama mzigo hivi. Mnajua Nasra ndo alikuwa anaonekana malaika wa familia. Hiyo mimba kaipataje? Kila mtu hakuamini. Kaka alimuweka makofi Nasra. Muda huo alikuwa kashamka. Jambo lile lilikuwa aibu nzito kwa familia yetu. Baba aliumia namna ambayo ukimwangalia tu unajua mzee kaumia. Mama na wengine walikaa chini wasiamini kama kweli binti mtiifu mpole kama Nasra anaweza kupatia mimba nyumbani tena kabla ya ndoa. Mimi mwenyewe sikuamini, maana kwa jinsi Nasra alivyo na kilichotokea ni vitu viwili tofauti. Nilijiuliza, hiyo mimba imeingia kama zingine au ni ya miujiza? Kwani alikuwa akitoka sangap na ni ya nani? Nilimwangalia nikatamani kumwambia anijibu maswali yangu, ila nikaona nitamsha mashetani ya watu, hivyo nikaufyata na kuangalia mchezo unavyoenda. Wao si walikuwa wanamuona kuwa yeye ndiyo mtoto mtakatifu, kumbe alikuwa na makando yake. Sijui hiyo ndoa itakuwaje. Kilipita kimya kidogo, baba akaanza kuongea. Alifoka mpaka watu wengine walikaa kimya. Binti akaliuzwa, mimba ni ya nani? Akamtaja dereva wa baba aise. Ilikuwa kizaazaa, moto uliwashwa, dereva aliitwa akawekwa mbano, akakili kuwa ni yake. Kila mtu alichoka, wakabaki wanawaza wataiepuka vipi hiyo aibu. Wataiambia nini familia ya muuaji? Kibaya zaidi, kila kitu kilikuwa kimeshaandaliwa. Wageni wengi walikuwa wameshafika na wengine walitakiwa kuingia usiku. Kwa hasira, baba akainuka na kuingia chumbani kwake. Mama naye akainuka kumfuata. Sisi wengine tukabaki tumekaa huku tunaangaliana kama nyanya chungu zilizoivia shambani. Niliwaangalia kaka zangu namna walivyopagawa. Nasra na mwenzake walikaa kwa kujikunja huku wakitetemeka kwa uoga. Niliinuka na kusogea karibu na Nasra na kumuuliza, sasa pacha, kama ulikuwa hautaki kuolewa si ungesema mapema? Alafu sikuwahi kufikiri kama na wewe unaweza kufanya tabia mbaya na ustaarabu wote huo leo umemtia baba aibu ya mwaka. Hakuongea kitu, akabaki kajikunja. Baada ya baba na mama kukaa chumbani kwa muda, waliitwa kaka zangu wakaenda, ambapo walikaa muda mfupi. Nikaitwa na kuambiwa nikae, kisha baba akasema, jiandae, kesho utaolewa wewe badala ya dada yako. Nilishtuka na kuinuka nikamwambia baba, nini yani mimi ndio niolewe? Baba aliniangalia na kusema, Nora, hii ni amri, sio ombi. Najua haikuwa yako, lakini hatuwezi kupata aibu na fedheha wakati tunaweza kuepuka hivyo. Huna budi kuolewa kwa niaba ya dada yako, na kitu unachotakiwa kufanya, unatakiwa kuwa kama dada yako ili wasigundue kama ni wewe, maana unajua wazi hakuna mzazi atakayekubali uwe mke wa mwanae kwa tabia zako zilivyo. Lakini baba, mimi siko tayari kuolewa. Nimekwambia hii ni lazima, sio ombi. Nilitoka kwa hasira na kumfuata Nasra nikamwambia, una furaha sasa? Una furaha? Unaenda kunifanya niingie kwenye upuzi kwa sababu ya ujinga wako? Kaka alikuja na kunitoa huku akinisihi nisiongee, wageni wasije kusikia kwa sababu ile inatakiwa kubaki siri ya familia. Nilitoka na kuingia chumbani kwangu nikajifungia. Nilikuwa na hasira, nikavuruga vitu vyote. Nilimchukia Nasra, hakuna mfano. Nilitamani kutoroka lakini ikashindikana.
Mama alikuja kunigongea, nikafungua hapo, uso umeiva kwa hasira. Alikaa kitandani na kunitaka nikae, sikukaa. Nikamwambia aongee, akaniangalia na kusema, Norah mwanangu, najua tunakukosea kukuingiza kwenye ndoa ambayo hauihitaji, ila jaribu kutuelewa mwanangu, tusipofanya hivyo familia itakuwa kwenye wakati mgumu sana. Licha ya kuwa kwenye wakati mgumu, dunia yote itatusimanga, hasa dada yako. Unafikiri ataweza kuyabeba maneno ya watu? Ndiyo maana tumeona uishike nafasi yake. Naamini ukifanya hivyo kila kitu kitakuwa sawa. Kushika nafasi yake. Alipokuwa akifanya mazuri, mbona hamkuniambia nishike nafasi yake? Ila leo kafanya hili, nataka mniadhibu kana kwamba nimefanya mimi. Mama, hii ni ndoa, sio igizo. Hamuwezi kuniozesha kwa mtu nisiyempenda mkategemea kila kitu kuwa sawa. Leo mnafanya hivi. Ingekuwa mimi, sidhani kama mngechukua maamuzi haya kwa Nasra, au kwa sababu mmekuwa mkichukizwa nami basi ndio mnaona mnitoe kwenye maisha yenu kwa njia hii. Norah mwanangu, wewe unajua kuwa tunakupenda mwanangu, ila tafadhali naomba ufanye hili kwa ajili ya familia na hata dada yako pia. Selim ni kijana mzuri, naamini atakutunza na kukupenda vyema. Mimi je, nitampenda? Itaendelea. Mimi je, nitampenda? Mama alinishika mkono na kuniambia, moyo wa mwanamke ni kama moyo wa mtoto mdogo. Ukipendwa na kujaliwa na kuthaminiwa, hufurahi na kupenda hata kama mwanzo haukupenda. Hivyo naamini Selim akikufanyia hayo yote utampenda. Ngoja nikupe mfano. Mimi na baba yako wakati tunaoana hatukupenda, bali tulichaguliwa na wazazi, lakini kama unavyotuona leo tunapendana, kila mmoja anafurahia uwepo wa mwenzake. Mama, nimesema sitaki kuolewa. Nyie waiteni waambie ukweli, kwani hiyo aibu mnyotaka kuikwepa itadumu milele? Jibu ni hapana, itakuwa ni ya muda tu, baadaye kila kitu kitakuwa sawa. Norah, elewa kwamba hili jambo ni zito kuliko unavyofikiria wewe. Hii ndoa imepangwa miaka na miaka, na kupitia hii kuna mambo mengi sana ambayo familia itanufaika nayo. Na ukiacha hilo, itakuwa vita kati ya familia hizi mbili. Sasa ili kuepusha yote hayo mwanangu, inabidi uvae uhusika wa dada yako na uiokoe familia yetu. Mtanisamehe ila siwezi. Mama aliinuka na kuondoka, nikabaki nikiwa nazunguka chumbani. Nilichukia kuona maisha yangu yakienda kubadilika. Sikuwa na ndoto ya kuolewa, hasa kwenye huu msitali wa kuolewa kifamily friend. Kauli ya baba huwa ni mwisho, yani kitu akishaamua baba ujue basi kitakuwa au kitafanyika vile alivyotaka au kusema. Sikuwa na namna yoyote ile zaidi ya kukubaliana na jambo lililoko mbele yangu. Usiku niliandaliwa vyema, nikachorwa vizuri na kupewa nasaha japo kwa ufupi. Moja kati ya vitu vigumu ilikuwa ni kuwa kama Nasra, yani natakiwa kuwa mpole pamoja na tabia zake. Ilikuwa ngumu kwangu maana nimezoea kuongea sana. Basi kesho yake asubuhi, shamla zilikuwa nyingi. Wapambaji walifanya kazi yao, watu wa vyakula. Mimi nilikuwa chumbani nimenuna, staki kuongea na mtu yoyote. Watu wa make up walikuja na kunipamba, nikakaa sawa na kusubiri muda ufike. Baada ya muda kufika, huku bwana harusi pamoja na familia yake wakiwa wamefika, taratibu za ndoa zilianza. Ndoa ilifungwa, wakula wakala, wa kucheza wakacheza. Muda niliokuwa siutaki ukafika, niliagwa na kwa ajili ya kwenda nyumbani kwa mume wangu. Baba alinichimba mkwala kuwa nikienda kufanya ujinga ataninyoosha. Nilimjibu sawa, kisha nikapelekwa kwenye gari na safari ikaanza. Mama alipunga mkono wa kwakeri huku akilia. Nilijisikia vibaya, sijui kwa sababu sikuwahi kumwona mama akilia au nikuwa nitapamis nyumbani, sijui. Huko kwenye gari sasa kilikuwa kituko, mimi nimenuna, bwana harusi naye kanuna, bora hata mimi.
Nilimwangalia nikatamani kumuuliza, na wewe umelazimishwa kama mimi? Ila kwa ile sura unaogopa hata kuuliza. Basi tulifika nyumbani kwao, huko nako kulikuwa na shamla kama zote. Gari liliingia, kijana akaniangalia na kufungua mlango, nikajua anazunguka kunifungulia kama ilivyo kawaida. Nikashangaa anaondoka, dereva ndo akashuka na kuja kunifungulia mlango, nikashuka na watu wakaja kunipokea. Hapo bwana husband kashachanja njia. Nikajisemea moyoni, huenda kabanwa na mkojo ndio maana akawahi kuondoka. Niliingizwa ndani huku nikijilazimisha kutabasamu. Asma wifi yangu alikuwa kanishika huku anajichekesha. Angejua mimi sio Nasra wala asingesogeza pua yake. Kwanza nilitamani kumwambia aniachie, ila maadamu nimeambiwa natakiwa kuvaa uhusika wa Nasra, nikaona sio kesi, acha nikae kimya. Sherehe ilikuwa kubwa, watu walikuwa wengi, bila kusahau viongozi mbalimbali nao pia walikuwepo. Kimbembe usiku nilipelekwa chumbani, kisha baada ya muda mfupi akaja Selim. Muda wote huo nilikuwa natetemeka nikiwaza sijui itakuwaje. Ajabu, alifika, hakuongea, akaingia bafuni na kuoga, kisha akatoka na kuchukua shuka kabatini na kwenda kulala kwenye sofa. Nilimwangalia nikawaza kwa muda, kisha nikatabasamu, maana niliona wazi kuwa jamaa hakupenda kuwa, ila hakuwa na namna. Nilifurahi na kuona afadhali. Sikutaka kuongea kitu, nikainuka na kwenda kuoga, kisha nikarudi hapo nimepata nguvu. Nikamwangalia, kisha nikasogea hadi alipokaa na kusema, "So na wewe umelazimishwa kuwa, sio?" Hakujibu, akajifanya kulala. Nilivuta mdomo na kuondoka huku nikiongea, "Unaringaa kama mzuri vile." Nikasikia, "Umesemaje?" Nilitabasamu na kupanda kitandani nikajifunika. Akaamka pale kwenye sofa na kuniuliza, "Na kuuliza umesemaje?" "Jamani mume, nimesema hivi, unanuna kama mtoto wa mwisho." Aligeuka na kurudi kwenye sofa lake na kujifunika. Nikaamka na kukaa kitako. Nikataka kuongea ila nikaona nikae kimya na kurudi kulala. Wakati usingizi ukiwa unanipitia, nilisikia naamshwa. Nikajiuliza, kwani kumekucha au nini? Nikafungua macho na kukuta Selim akiwa amekaa kitandani huku akiniangalia. Niliogopa, nikajua mambo ndiyo yanataka kuanza. Nini? Aliniambia niamke. Nikakaa huku nikimwangalia jicho kavu balaa. Alikohoa kidogo na kusema, "Nimekuamsha kwa sababu nataka kuongea na wewe kuhusu hii ndoa." "Ndio, na kusikiliza." "Nora, sikupendi na nimekuwa kwa ahadi iliyopo kati ya familia yangu na yako. Sina mapenzi na wewe na sitakaa niwe nayo, hivyo naomba uondoe fikra za mapenzi juu yangu. Na naomba hii iwe siri yangu na yako. Kwanza najua mmenidanganya mimi na familia yangu, kwa sababu makubaliano alitakiwa kuolewa Nasra na si wewe. Najua kuwa ni mjamzito, usiniulize nimejuaje, ila kikubwa ni kwamba hii ndoa sikubali wala sihesabu kama nimeoa. Nadhani umenielewa." Nilikaa kimya. Kwanza nilifurahi, pili nilijiuliza kanijuaje kuwa mimi ni Nora, wakati muda wote nilikuwa naigiza tabia za Nasra, na kingine amejuaje kama Nasra ni mjamzito? Aliinuka na kutaka kuondoka, akasimama na kunigeukia na kusema, "Sitaki wizi kwenye familia yangu, nadhani umenielewa." "Wizi yani? Nimekuwa mwizi?" "Selim, usinitibue saizi, mimi ni mwizi?" Nilitaka kuongea ila nikaona nisubiri kukuche, saizi usiku ushakuwa mkubwa. Nikamjibu sawa, kisha akaenda na kulala na mimi nikalala. Asubuhi na mapema niliamka, nikashuka kitandani. Selim hakuwepo, inaonesha alikuwa ameshaamka. Nikaingia bafuni, nikapiga mswaki na kuoga, kisha nikatoka. Nikashtuka na mkuta Selim yuko kitandani akiwa ameshika panya alomkata kichwa. Nilisogea na kumuuliza, "Selim, unafanya nini? Mbona unapaka damu kwenye mashuka? Unataka waje kusema ulikuwa haujatulia?"
Najua ndio huna bikra hapo ulipo, ila ili kuipa heshima familia yako unatakiwa kuonekana ulikuwa hujaguswa. Ndo unaweka damu ya panya. Ulitaka niweke ya mjusi. Unaonekana una akili, kumbe dishi limeinama. Unasemaje? No, nimesema mume wangu ana akili sana. Nani mumeo? Chura alimaliza kupaka akamuweka yule panya kwenye mfuko, kisha akadumbukiza kwenye dustbin, akuitoa chumbani, akampigia mtu wa kazi na kuja kupeleka nje. Nilikaa huku nikiangalia yale mashuka, nikajisemea kweli kuna watu wana akili za kipekee yao. Alitoka kunawa mikono kisha akanambia, sasa unatakiwa ujifanye umechoka, sio uende huko ukachecheke kama chizi. Kaka samahani, kwani kula na mtu ndio natakiwa kuchoka kwanza? Niende wapi wakati mimi ni mwali napaswa kukaa ndani? Aliniangalia na kusema, sio kosa lako, hukufundwa. Sikia, unatakiwa uingie jikoni kwa ajili ya kuandaa chakula cha wote na sikukaa chumbani kama vile ulikuja kukaa chumbani. Toba, leo ni leo, msema kesho ni muongo. Mimi kuingia jikoni tena nikapike chakula cha watu wote? Sijui itakuwaje. Itaendelea. Tukiwa bado tumesimama, mlango uligongwa, akaingia shangazi mtu. Tulimsalimia kisha Selim akaondoka na kutuacha wenyewe. Huyu mwanamama jina lake anaitwa Suna, hivyo unaweza kumuita Aunt Suna. Basi bwana akawa ananisemesha nikiwa naongea huku nikijifanya kuwa na aibu. Muda wote alikuwa akiongea huku akiangalia mashuka ambayo kwa muda huo nilikuwa nimeshayatoa. Baada ya vistori vyake vya dadisi aliomba mashuka nikampa, akaondoka nayo. Angejua wanaenda kushangilia damu ya paka. Muda mfupi baada ya Aunt Suna kuondoka, alikuja Asma na kunichukua tukaenda jikoni. Tunafika huko naambiwa nichague nini cha kuwapikia wakwe zangu wale. Kwa sababu Asma alijua mimi ni Nasra, alinielekeza pale vitu vya kupika, kisha akakaa pembeni huku akinipigisha stori. Sasa akaanza kunisema eti simpendi yule pacha wako Nora, mara sijui ana tabia chafu, sijui hatokuja kupata mwanaume wa kumua. Mimi naye nikachangia mada tena, nikawa najikandia haswa. Angejua anayemsema ndio mie na ndo nishakuwa wifi yake. Basi tulipika kisha tukaanda mezani na watu wakaja kula. Mama mkwe alinisifia kuwa nimepika vizuri. Baada ya chakula niliingia chumbani kwangu na kukuta Selim akijiandaa kutoka. Sikuwa na stori naye, nikakaa na kumwangalia tu. Alipomaliza akaondoka. Siku hiyo ilikuwa ni kama nafanyiwa majaribio kwenye kila kitu. Nilifanya kazi nikakoma. Jioni ilipofika, Aunt na mama mkwe walikuja chumbani na kunipigia vigelegele huku wakiwa na mashuka yaliyokuwa na damu. Waliimba nyimbo za furaha, nikapewa na hela za kutosha, kisha wakanipongeza kwa kujitunza. Mungu nihurumie, maana wakijua kama kijana wao kachinjia panya itaibuka vita ya 4 ya dunia. Basi baada ya tukio hilo nyumbani wakapewa zawadi za kunilea vyema. Mama akanipigia na kunishukuru kwa heshima hiyo niliyowapa. Niliitikia sawa. Hakutukua na stori zingine, hivyo tukaagana. Usiku baada ya chakula kila mmoja aliingia chumbani kwake. Mimi na Selim tukaongozana hadi chumbani. Nilifika nikafunga mlango na kumuuliza, hivi Selim, yule panya uliyemchinja asubuhi umemtoa wapi? Unataka ukachukue mwingine? Hapana, nimeuliza tu maana inaweza kutokea emergency. Emergency gani hiyo hadi uhitaji panya? Si kama ya jana au? Si unaona ilivyofanya kazi? Kwa hiyo una mpango wa kuolewa tena? Mimi kuolewa? Nikatafute nini? Hii yenyewe ni basi tu. Kama Nasra asingefanya ujinga nisingekuwa kwenye huu upuzi wa kuitwa ndoa. Kwa hiyo ndoa yetu ni upuzi. Sasa wakiitwa watu wenye ndoa mtatoka nyie.
Hii ndoa ushuzi wa maharage na mayai ya kuchemsha. Hujawahi kumiliki akili hata kidogo. Akili nacho ni kitu cha kumiliki, we uliyezimiliki zimekusaidia nini? Kama zingekuwa za maana ungefanya mpango ndoa hii isiwepo. Unafikiri ni jambo la rahisi kiasi hicho? Sasa kuna ugumu gani? Wale si wazee tu unawapa za kisasa, inshu inaishia hewani, ila umezidiwa akili na wazee. Wewe kwan hukupanga huo mpango? Nitapangaje wakati sina akili? Lakini wewe mwenzangu unazo. Kwanza sijui hiyo kampuni unaiongozaje mchiu? Norah, chunga mdomo wako, alafu sitaki mazoea ya kijinga, unanielewa? Unanichenjia mara hii kwa maana hiyo unataka nikuogope? Kaka pole, najua kuwa wewe ni mrkauzu, unaogopwa mpaka na wadudu, ila hilo usilitegemee kwangu. Mimi na wewe tuna bondi yetu, so kama hautojali mrhusband unaweza kuwa mpole. Alafu ngoja, kwan haukutaka kumuoa Nasra? Una mwanamke mwingine au kuna jambo nyuma ya pazia? Haikuhusu. Unasema hainihusu. Siku nikijua mwenyewe nitaanzisha drama la Kipilipino, we suburi uone. Ukitaka kuwa sawa na mimi, kaa mbali na mambo yangu, la sivyo nitayafanya maisha yako kuwa machungu. Hahahaha, unapendeza ukiwa na jazba, ila kwa hilo la kufanya maisha yangu kuwa machungu utasubiri sana. Ameshindwa kuyafanya mzee Khalid na familia yake, ukaweze wewe. Ila huenda. Alafu tuachane na hayo. Kuhusu honeymoon, tunaenda wapi? Sina muda wa kupoteza kwenda huko. Kwa hiyo tunakaa tu hapa hapa? Ama kweli una ujana wa sura ila akili za... Kabla sijamaliza alinikata jicho hilo, nikakaa kimya, maana kwa kumwangalia tu alikuwa kapani. Aliinuka na kwenda chumba cha kubadilishia nguo, akabadilisha nguo na kuvaa nguo za kulalia, kisha akachukua shuka na kwenda kulala kwenye sofa. Nilivyomkorofi nikamwambia, Selim, amka uje ulale kitandani bwana, siwezi kukufanya chochote. Norah, naomba utulivu, kesho nina ratiba ngumu. Jamani, kwani kukwambia uje ulale kidni ndio kukunyima utulivu? Alafu inakuwaje unaondoka na mimi nabaki humu ndani? Ulitaka uende wapi? Huko unakwenda una wazimu? Wewe humu ndani ni mkwe, na sheria ya kwetu mwanamke huruhusiwi kufanya kazi yoyote ile isipokuwa utakuwa mtu wa nyumbani na kufanya shughuli za humu, ikiwemo na kumhudumia mumeo. Nadhani umenielewa. Eti nitakuwa mtu wa ndani tu mimi? Norah, kaka sahau. Hii ndiyo sababu iliyofanya nisitake huu upuzi wa kuitwa ndoa, nikae ndani kama vile nimekuwa utumbo. Hapana, siwezi kwa kweli. Hiyo siyo shida yangu kama ulipenda au hukupenda, ila tayari umeshaingia kwenye familia yetu na sheria zetu lazima uzishike. Nisiposhika je? Utanipa talaka? Itaendelea. Swala la talaka halikujibiwa, badala yake Selim aliniambia, Norah, nimekwambia naomba utulivu, sitaongea tena. Nilimwambia sawa, ngoja tuone hatma ya hii ni nini. Niliinuka na kwenda kubadilisha nguo, kisha nikarudi kulala. Kesho yake asubuhi na mapema nikiwa nimelala nikasikia nikiitwa. Nikasogea kichovu na kuchukua simu. Nikaangalia muda, ilikuwa saa 11:20. Nikavunga na kuendelea kulala. Waliita hadi Selim akaamka na kuja kuniamsha. Norah, amka, muda wa kwanza. Majukumu ndio huu. Samahani, saizi saa 11 hata na nusu bado nikaanze majukumu gani? Kwanza mimi si niko 7 au? Amka bwana, 7 hapa ni kwenu. Nilimwangalia kwa hasira, nikataka kwenda. Akanishika na kunizua, akabadilishe hizo nguo. Na hutakiwi kuacha sura yako wazi, nadhani umenielewa. Samahani, nifanye nini?
Yaani nijifunike hadi sura? Kwani kuna mashindano ya maadili au? Nora, usinichoshe saizi asubuhi, maana unataka kujifanya kama hujakulia kwenye familia ya Kiislamu. Kabadilishe nguo uende jikoni. No, mimi kukulia familia ya Kiislamu haimaanishi ndio nikae nimejifunika hadi sura. Hilo sahau kabisa. Embu nenda kabadilishe, unausubiliwa huko. Nilitoka na kwenda kusafisha kinywa, kisha nikavaa nguo za heshima na kujifunga ushungi, ila uso sikufunika. Kisha nikatoka. Selim akanishika mkono na kusema, nimekwambia funika sura yako. Selim, naomba uniache, ukinitibua nitarudi kulala. Oho, unajifanya una kiburi, si ndio? Naongea ya mwisho, kafunike uso. Nilimwangalia nikatabasamu na kumwambia, katika watu ambao hawafai kupelekeshwa, basi ni mimi. Sibadilishi na sio leo tusitokaa. Nikavaa hivyo. Alipata hasira na kunibamiza ukutani huku akiniangalia jicho la hasira. Acha niwaambie, Selim ni mkali na ana sura yake imekaa muda wote imekasirika. Hakuna siku wala saa niliyowahi kumwona akicheka. Yeye muda wote yuko serious kama bodyguard wa Osama. Lakini pamoja na kuwa hivyo, simuogopi mimi. Mtu pekee anayeweza kuongea nikatetemeka ni baba yangu, ila wengine no. Basi alinibananisha ukutani huku ananiangalia kwa hasira. Nikaanza kulia, unaniumiza. Zile sauti zilianza kumchanganya. Aliniachia, nikachomoka fasta na kwenda jikoni. Nikamkuta mama mkwe kasimama, mikono kiunoni. Nikamsalimia, hakuitikia. Akanambia, saizi ni saa ngapi mtoto wa kike tena mkwe mpya, bado umelala? Nilimwangalia huku nikichekecha akili yangu. Alafu nikamwambia, sio kosa langu, ni la mwanao. Nilikuwa namwambia muda umefika, ila akawa anahitaji haki yake kwa mara nyingine tena. Nikaona ni mume sitafanya vyema kama nitamkatisha safari na kuja kupika. Hata hivyo nimeondoka hata bila kuoga. Nasra, angalia maneno unayotamka. Mimi ni mkwe wako na si rafiki yako. Samahani mkwe, nimefunzwa mkwe ni mama, ndiyo maana nikawa huru. Tunapika nini leo? Mama alikuwa hajajua kuwa mimi Nora na si Nasra. Nenda kaoge kwanza. Asante mama. Sorry mkwe. Niligeuka na kuondoka. Alibaki akiniangalia huku akijiuliza maswali. Sijui kama alikuwa akiwaza Nasra kaanza kuwa hivi lini. Angejua mimi ndiyo yule asompenda kivumbi kingewaka. Basi niliingia chumbani na kukuta Selim kapanda kitandani kumalizia usingizi wake, na mimi nikapanda na kujifunika shuka. Wewe mbona umerudi kulala? Mama yako kasema nije nikuhudumie, hivyo nimekuja. Unataka kula au unataka kufunga mdomo wako wewe Nora Place? Jamani, si nimeuliza mhue, niambie tu kuwa unataka nini, nitafanya kwa ajili yako mume wangu. Niliongea huku alitoka kidni na kwenda kulala kwenye sofa kama kawaida yake. Sikutaka kuongea tena, nikajifunika na kulala kidogo. Hiyo kidogo sasa nilikuja kuamshwa na Selim wakati akiwa ameshavaa tayari kwenda kazini. Nikajifanya kuamka haraka na kutoka. Sasa kabla sijafika jikoni, nikafungua ushungi na kutimua nywele, kisha nikafunga ushungi huku nikiwa nimegeuza mtandio. Kwanza nilivyofunga huo ushungi wenyewe utacheka ufe. Sasa nikaingia jikoni na kukuta Aunsuna akiwa na mama mkwe. Acha mama mtu aanze kubwata. Nikakaa kimya huku nikiwa naangalia chini kama mtu mwenye aibu.
Aunt Suna akamuuliza wifi yake, kwani mbona unaongea na mwali wetu kwa hasira hivyo, na inakuwaje unataka kumfanyisha kazi wakati huu ni wakati wake wa kupumzika, si yuko saba huyu au? Wifi, naelewa, ila haimaanishi ndio akae huko chumbani alafu apikiwe chakula na kupelekewa. Yeye ni mkwe mmoja kati ya jukumu ni kusimamia kila kitu kinachohusiana na usafi au chakula. Radhia, umeanza lini roho chafu namna hii we? Kuanzia lini ukafanyishwa haya kwenye nyumba ya wakwe zako? Sheria za bibi harusi mpya unazijua, huu ni muda wa yeye kuwa na mumue, sikuwa huku jikoni. Na kuhusu majukumu uliyosema, mbona wewe hauingiagi jikoni wala huo usafi hufanyi, ila unataka kumfanyisha binti wa watu? Nasra, binti yangu, nenda chumbani kwako, muda wa kufanya haya bado. Sawa mama yangu. Wewe mkwe si ndo huyu sasa? Nilishukuru. Nilirudi chumbani kwangu nikasafisha nikatandika vizuri. Muda wa kushuka chini kwenda kupata chai ulifika, nikashuka nikiwa nimeongozana na Selim. Akamkununa, huyu bwana kama hana bandama vile. Basi tulikaa na kusalimia hapo, najifanya nimejaa aibu kama nini, kitu cha tofauti. Huku tulikuwa tunakaa familia nzima sehemu moja, si kama nyumbani, kila jinsia na sehemu yake. Basi tulianza kunywa chai. Aunt akamuuliza Selim, siku ya pili leo toka mmeoana na mwenzio, kuhusu honeymoon naenda lini na wapi? Aunt akamuuliza Selim, siku ya pili leo toka mmeoana na mwenzio, vipi kuhusu honeymoon naenda lini na wapi? Tumeongea na mwenzangu tukaona haina haja ya kwenda, hata hivyo nina kazi nyingi ofisini. Hiyo ya mwisho ndio nimeelewa, ila sio usinginzie kuongea na mwenzio alafu sio sawa. Huu ni muda wenu, sio muda wa kazi. Selim alitaka kumjibu, ila baba yake akawahi na kumwambia kuwa aunt yuko sahihi, hivyo ni lazima mwende honeymoon. Sasa akawa ananikanyaga chini ili nipinge tusiende. Mimi huyu ninavyopenda kula bata ndio kwanza nikakanyagia, ngoma ikapitishwa. Tunatakiwa kwenda honeymoon. Selim aliniangalia kwa hasira, nikamkonyeza huku nikitabasamu. Aliinuka mtu na babake wakaenda kuongea pembeni. Nilibaki pale mezani nikasubiri mama mkwe na aunt Suna waondoke. Kisha nikainuka haraka nikajifanya naelekea librari, kumbe naenda kusikiliza wanachoongea mtu na baba yake. Nilifika nikabana pembeni. Bahati nzuri nikakuta wanaongea mada nzuri. Nilimsikia baba mkwe akiongea kwa ukali, japo sauti yake ilikuwa ya chini. Selim, najua humpendi huyu binti, lakini jua kuwa hili swala halihitaji kupenda wala kutaka, ni lazima. Kwa hiyo usije ukafanya ujinga wako ukifikiri nitaruhusu kuachana. Sahau. Nimekuelewa baba, ila sikukataa. Nilichokuwa nataka ni kufocus na kazi, kwa sababu sasa hivi mambo ni mengi sana ofisini. Selim, mimi ni mtu mzima, naelewa hivyo. Usinidanganye, wefanya nilichokwambia. Jukumu lako ni moja, kusimamia kampuni na ndoa yako. Hivyo fanya unayojua, hakikisha hivi viwili haviumbi. Unanielewa? Sawa baba. Kilipita kimya kidogo, nikahisi wamemaliza. Nikageuka taratibu na kuondoka. Nikaingia chumbani kwangu na kutulia. Muda mfupi aliingia Selim akiwa kanuna huyo. Nikaona nikae kimya. Aliingia washroom na kutoka akanambia, panga nguo zako, tunaenda honeymoon. Wao, hatimaye umeamua tunaenda wapi mume wangu kipenzi? Wewe nimeshakwambia sitaki mazoea na
Wefunga nguo zako, tunaondoka. Mchana ni wapi tunaenda? Haya kuhusu unavyokasirika sasa utafikiri. Last born aliyenyimwa kwenda picnic, umesemaje? Nora, naongea mara ya mwisho. Sitaongea tena, sitaki mazoea na wewe, sawa? Nilitoa nguo kabatini nikaanza kuzipanga kwenye begi. Nilikuwa nikicheza na kuimba Selim. Akawa ananiangalia kwa hasira, mimi wala nikajifanya kama simuoni. Mchana ulifika, dereva akaitwa mizigo. Ikapelekwa kwenye gari, tukatoka na kuaga. Muda huo mama mkwe kavuta mdomo. Sisi hao tukaondoka moja kwa moja hadi uwanja wa ndege. Safari yetu ilikuwa ni kwenda Nairobi, Kenya. Tulisubiri muda wa kuondoka ulipofika. Tukaondoka. Baada ya masaa kadhaa, tuliingia Kenya na kwenda moja kwa moja hadi hotel. Tulifika, kijana akachukua vyumba viwili. Kisha akanikabidhi card na kuingia chumbani kwake. Nilifurahi na kuona nimepata uhuru niliokuwa na utaka. Kwa kuwa muda ulikuwa umeenda, niliamua kutulia na kusubiri Selim aje tukapate chakula, kisha kila mmoja aendelee na ratiba zake. Hakuchukua muda, akaja kunigongea, nikatoka hapo nimevaa kawaida, no ushungi na baibui. Akaniangalia na kusema, nimeshakwambia vazi unalotakiwa kuvaa ni ulilofundishwa na wazazi wako, sio hivi hauoni kama uko uchi. Sawa, unaweza kwenda mwenyewe kama unaona na kutia aibu, sawa mume. Hakuongea kitu, akageuka na kuondoka. Sikufanya kosa, nikatoka na kutembea. Nikampita shwaa na kwenda kukaa sehemu yangu, na yeye alivyofika akaa sehemu yake. Mhudumu alikuja, nikaagiza, kisha nikaanza kujisamp. Akawa ananiangalia tu, nikaona nimtumie text na kumwambia vmkununa, umenipenda au hivi huu uzuri wangu haujakuvutia bado? Akajibu, ninaonekana kama mtu ninayeweza kupenda kichaa. Hahaha, nilicheka nikamwambia, kweli huwezi kupenda kichaa kwa sababu wewe mwenyewe ni kichaa, tena fresh. Aliniangalia jicho hilo, kisha akaweka simu chini. Chakula kililetwa, nikapokea na kuanza kula. Wakati nikiwa bize, alikuja mkaka na kuomba akae na mimi, nikamruhusu. Akakaa na kuanza kuniongelesha. Nikawa na mjibu huku na muangalia Selim, lakini akajifanya yuko bize. Lengo langu ilikuwa kumtia wivu Selim. Alikula haraka, akalipia na kuondoka. Mimi nikabaki pale na yule mkaka. Nilichukia, nikaanza kumkaushia yule mkaka. Lengo langu ilikuwa nimshobokee ili Selim aone wivu, lakini ndo hivyo, Selim kaishaondoka. Siku iliyofuata niliamka, nikajiandaa, nikapata breakfast. Baada ya hapo nikamtumia Selim text, nikamwambia natoka. Alinijibu akaniambia hainihusu. Nilisoma ile msk, nikaona poa tu, haina shida. Nilitoka na kwenda kuzunguka sehemu mbalimbali. Ulipofika usiku, nikaenda kwenye mziki, nikacheza hadi usiku wa manane, ndo nikarudi hotelini. Nilifika hotelini, kwenye mlango wa chumba changu nikamkuta Selim yuko mlangoni. Alikuwa na hasira huyo. Nilifika nikamsalimia, nikataka kufungua mlango niingie ndani. Selim akanizuia. Aliniuliza, umetoka wapi size? Nikamuuliza, samahani, unasemaje? Nora, na kuuliza umetoka wapi? Nimetoka kusiko kuhusu nyie. Selim alinivuta kwa hasira hadi chumbani kwake, akafunga mlango na kunitupia kitandani. Niliogopa, nikaanza kulia. Alinisogelea akanibananisha pale kitandani. Itaendelea. Nora, na kuuliza umetoka wapi? Nimetoka kusiko kuhusu nyie. Nilivutwa hadi chumbani kwa Selim, akafunga mlango na kunitupia kitandani. Alinisogelea akanibananisha pale
pale kitandani akaniuliza mara ngapi niongee kuwa sitaki dharau Nora. Samahani mume wangu, umeniambia mara nyingi ila siwezi kukufanyia dharau, si unajua namna ninavyokupenda, nilimwambia kwa sauti fulani hivi. Alinyamaza kwa muda akawa ananiangalia tu usoni. Aliuliza tena, ulikuwa wapi? Nilikuwa kutembea. Kwa nini haukuniambia? Selim, naona unataka ugomvi wa lazima, kwani si nilikutumia text ukasema kuwa haikuhusu. Nilisema saa ngapi? Sikumbuki ilikuwa saa ngapi, alafu niachie nirudi chumbani kwangu, kwani hizi mambo za kubananishana vitandani zimeanza lini? Unasababisha hadi nijihisi tofauti. Selim aliniachia akaniambia siruhusiwi kwenda sehemu yoyote peke yangu. Niliitikia bila kubisha. Niliona nikibisha na huku niko chumbani kwake nitakuwa najichomesha. Basi nilitoka na kuingia chumbani kwangu, nikapanda kitandani nikalala. Kesho yake asubuhi niliagiza chakula nikala. Baada ya hapo nikarudi chumbani, nikafungulia mziki, nikacheza. Nilivyotosheka nikaingia bafuni nikaoga. Muda wote huo nilikuwa sijaonana na Selim. Nilichukua simu yangu nikawaza nimtext nikaacha. Nikaamua kuingia TikTok live. Kipindi chote hicho hakuna rafiki yangu yoyote aliyekuwa anajua kuwa nimeshaolewa. Wakati nipo live napiga story na marafiki zangu, ghafla Selim aliingia chumbani kwangu, akasogea kwenye simu. Acha watu waanze kuuliza huyo ni nani. Nilitaka kujibu ni mume wangu, baadaye nikasita, nikawaambia huyu ni kaka yangu. Selim hakuongea kitu, alitoka na kukaa pembeni. Watu wakawa wanasifia, oh, kaka yako ni mzuri. Nikawa nawaambia kuwa ameoa. Basi baada ya kuona Selim ameganda kule chumbani kwangu, niliamua kufunga live TikTok. Nikaweka simu pembeni, nikamuuliza mbona uko hapa? Aliniangalia kisha akaniuliza, hivi hiyo tabia ya kuacha kichwa wazi utaiacha lini? Yani unaingia live huku ukiwa kichwa wazi? Oh, tunarudia tena hii ishu. Selim aliniambia, najua siwezi kukulazimisha uishi vile ninavyotaka, ila naomba uheshimu hata familia zetu basi. Nilimwambia sawa, nimekuelewa. Aliinuka na kuondoka. Nilikaa chumbani hadi jioni. Nikaingia chumbani kwake nikiwa na lengo la kumwomba aniongezee pesa. Nilifika nikakuta akiwa anaongea na simu. Akakata na kunisikiliza. Nikaongea shida yangu. Aliinuka na kwenda upande wa draw ilipo, akafungua na kuhesabu hela. Mara simu ikaita. Nikapiga chabo fasta. Mpigaji aliseviwa Mibreat MCU, kumbe ana mpenzi. Selim alinipatia pesa. Nikatoka, nilienda nikajibanza nje ya mlango ili nisikilize maongezi yao. Nilichoka kwa yale niliyoyasikia nyie. Ama kweli kila shetani na mbuyu wake. Selim kumbe naye anajua kubembeleza. Nilishangaa, maana si kwa maneno yale. Hata hivyo niliondoka, nikaona niende zangu mie nisije kukutwa ikawa noma. Niliingia chumbani kwangu nikawaza, nikapanga kumfuatilia Selim, maana kwenye maongezi yao nilisikia akisema kuwa anamsubiri afike. Siku nzima nilikaa nikimendea kuona anaenda wapi, ila hakutoka. Nilikaa na kuendelea kumsubiri. Siku iliisha akiwa hajatoka. Kesho yake asubuhi niliamka nikaenda kufanya mazoezi. Sio kwamba ni mtu wa mazoezi no, ili mradi tu nisikae ndani. Nilitembea huku najiselfie na simu yangu. Baada ya kumaliza nikiwa naondoka, niliitwa na mkaka kugeuka. Alikuwa yule mkaka niliyekaa naye siku ile na kula chakula. Tulisalimia, akajitambulisha kuwa anaitwa Josh. Nikamwambia jina langu, kisha tukabadilisha namba za simu. Nikaondoka na kurudi chumbani kwangu. Sasa baada ya kuoga na kujiweka sawa,
Nikaenda kugonga chumbani kwa Selim. Akaja kufungua mdada. Nilimwangalia namna alivyovaa, yani alikuwa na kikaptura huku juu akiwa kavaa kitop tu. Kaka niuliza shida nini? Nikasema muhudumu. Nikajiulizisha kama kuna kitu anahitaji, akasema hakuna, kisha akafunga mlango. Nilirudi nikakaa huku nikijiuliza, huyu ndio mwanamke wake au nimegonga chumba tofauti? Na kama ndio, mbona mimi ananiambia nijifunike sura alafu mwanamke wake anavaa udu? Niliwaza sana, nikajisemea ngoja hili song tutalicheza vizuri. Mchana hakutoka, jioni pia hakutoka. Ilibidi nimtext mimi, naye sijui ni wivu hata sielewi. Nilimuuliza Selim, ina maana ni kwamba penzi limenoga sana au umefungiwa, maana siku nzima hutoki? SMS ilisomwa na haikujibiwa. Nilichukia, nikasema huyu hanijui, namfuata huko huko, yani leo kitaeleweka humo ndani. Hahaha, kimeumana. Selim alisoma text yangu akakaa kimya. Niliumia, nikaona wacha nimfuate huko huko chumbani kwake, maana sasa anataka kuniletea upuuzi. Nikainuka na kwenda kugonga, na hisi alijua tu kuwa ni mimi. Akaja kufungua mwenyewe, akaniuliza unataka nini? Nilimwangalia kisha nikamuuliza, unanitambulisha au nijitambulishe? Una maana gani? Selim, unaniona kama mtoto au nini? Alivyoona kama nimebadilika, akafungua mlango na kuniruhusu niingie bila kusita. Nikaingia. Nilinyoosha hadi kwenye sofa, nikaa. Yule bidada akawa kama haelewi. Selim akanitambulisha, honei, huyu ni binamu yangu. Akanigeukia na kuniambia, Nasra, huyu unayemuona mbele yako ni mwanamke wangu, anaitwa Jenny. Oh, nimefurahi kumfahamu Jenny, karibu sana kwenye familia yangu. Oh, sorry yetu. Aliitikia asante, kisha nikaaga na kurudi Rome kwangu. Cha kwanza nikamtumia Selim text, yani hapo sijielewi, hasira si hasira, natamani kulia, natamani kucheka. Uunye, siwezi kuchanganyikiwa peke yangu, lazima tuchanganyikiwe wote. Nilichukua simu nikaanza kutipe. Nilimwambia Selim, binamu, umeniangusha sana, unawezaje kutoka na mwanamke kama huyo? Dada kakomaa, hana hata nyama. Nikaweka na emoji za kucheka. Selim alijibu muda huo huo, haikuhusu. Poa, ngoja nitakuja kukuonesha watu wanaofaa kutoka na wewe. Wakoje? Fanya yanayo kuhusu. Moja ya vitu vinavyonihusu ni pamoja na wewe. Socher, usubiri nitakacho kuonesha. Baada ya test hiyo hakujibu. Nikakaa zangu huku nikiangalia movie. Nilipochoka nikalala. Kesho yake asubuhi na mapema nikavaa nguo za mazoezi na kwenda tena mazoezini. Basi wakati niko mazoezi, Josh alipita akanipungia mkono. Josh ni yule jamaa niliyekula naye ile siku nilotaka kumtumia ili kumfanya Selim aone wivu. Ndo hivyo mkaka wa watu alianza kuleta mazoea, akawa anahitaji mpaka tutoke. Kiukweli sikuwa nampenda, ila nilikuwa namchangamkia kumfanya Selim aone wivu. Josh aliniomba tutoke dinner, nikamwambia sawa. Tulipiga story 2-3, nikawa naonyesha kumchangamkia sana. Basi alifurahi mwenyewe, tukakubaliana usiku tutoke dinner. Aliondoka na mimi nikarudi chumbani kwangu, nikaenda bafuni kuoga. Nilioga nikamaliza, nikaona ngoja nimtext Selim. Hakuwa amenicheki tangu asubuhi. Nilimtumia msk nikamwambia aje chumbani kwangu, hakunijibu. Nilichukia, nikawa naangalia simu kila muda, mara nikasikia mlango unafunguliwa. Kucheki ni Selim. Alikuja akaniuliza unataka nini? Binamu yangu, pamoja na kwamba umelala ukitulizwa, ila bado unakuwa na mnuno. Nimekuita nikiwa na maongezi muhimu sana.
Na wewe hivyo ningependa ukae kwanza ili tuelewane. Alikaa na kunambia ananisikiliza. Nikaanza kuongea. Nina shida na mtatuzi wa hiyo shida ni wewe, so nahitaji msaada wako. Nenda kwenye point. Okay, iko hivi, kuna watu nataka kuonana nao, ila naogopa kwenda mwenyewe kwa sababu mi si mwenyeji huku, hivyo naomba tuongozane. Sifanyi huo ujinga mimi, aliongea akitaka kuondoka. Nikamsimamisha na kumwambia, nimekuita kiurahisi tena kwa ungwana kabisa, so please nisaidie kwa hiali kabla sijatumia nguvu. Unanitisha? Sijasema hivyo, ila ukikataa nitakutisha. Siendi na siku ni nyingine, usije kuniita kwa upuuzi kama huu. Kingine, haya mavazi yako, nimeshakwambia sitaki kuona ukivaa. Selim, acha vituko, mimi na huyo mwanamke wako nani anayevaa ajabu? Umeshawahi kuliona goti langu au tu? Yule mtu wako mwenye utajiri wa mifupa, maskini wa nyama, anavaa viungo vyote nje. Nora, iwe mwanzo na mwisho kumwongelea mwanamke wangu hivyo, unanielewa? Mwanamke wako wakiitwa wanaume wenye wanawake utapita na wewe. Embu nipe jibu moja bwana, utanisindikiza au? Kama hunisindikizi nitakuharibia. Nitamwambia huyo Chikonde wako kuwa mimi ni mkeo na si binamu yako. Usije ukathubutu kufungua kinywa chako na kumwambia chochote kuhusu sisi, unaelewa? Kuthubutu na kufungua kinywa ni kitu simple hasa. Ukikataa kutoka na mimi leo, nitaufungua huu mdomo wangu nimwambie kila kitu. Nora, nitakuja kukutakaa uamini mimi sio baba yako wala kaka yake. Narudia tena, mimi sio baba yako wala kaka yako. Najua wewe ni mume wangu. Oh sorry, najua wewe ni binamu yangu. Alikasirika na kunisogelea akanibananisha ukutani. Mnyee pumzi kama zikaanza kubadilika, nikajichomoa pale, nikakimbia na yeye akaunga tela, akaanza kunikimbiza. Tukaanza kukimbizana chumbani, mlango nao ulikuwa wazi. Sasa wakati tunakimbizana huku na kule, mara mlangoni nikamwona Chikonde Jeni. Niliwaza, nikaona subiri, nilisimama. Selim akaja akanikamata, alafu maksudi nikajituliza kifu ani kwake. Selim mwenyewe alishangaa, mapigo ya moyo yalibadilika. Akabaki ametulia ananiangalia tu, mtoto wa kike haha. Selim hakujua kama Chikonde wake yuko mlangoni, na mimi ili kumkomesha Chikonde niliamua kufanya Selim alitulia kwenye 18 zangu. Ghafla akasikia Chikonde anamuita Selim. Selim alishtuka. Mimi muda huo na smile tu. Nilimwambia mgeni karibu sana. Hakuitikia. Akamsogelea Selim na kumuuliza hiki ni nini? Niliona Selim anapata kigugumizi. Nikaamua kumsaidia. Tulikuwa tunacheza, na maanisha tulikuwa tukikimbizana hivyo tu. Kuna shida katika hilo? Dada alitulia kisha akajibu, hamna, nilikuwa nauliza tu maana Selim kaondoka bila kuniaga. Ni kawaida yake, huwa haagi. Niliropoka. Selim alinikata jicho kisha akataka kuondoka. Nikamwambia, Selim, hatujamaliza, ingekuwa vyema kama ungebaki tumalizie. Wifi, naomba muda kidogo niongee na mpenzi wako mara moja. Nilivyoongea hivyo, Selim akajifanya mjuaji na kusema eti haina shida, naweza kuongea hapo hapo na Jeni akiwepo. Nikamuuliza, una uhakika unataka niongee na Jeni akiwa hapa? Akajibu ndio. Nikamuuliza tena, una uhakika? Akasema ndio. Nikasema sawa, kaeni hapo tuongee, ila mkitoka hapa kama mtaenda kuendelea na hayo mapenzi yenu niite mbwa. Nilikuwa nataka kuongea na wewe kuhusu ndoa hii. Nilivyoongea hivyo alinikatisha haraka.
na kusema, "Okay, nimekumbuka ulichotaka kuongea. Sasa naona ni vyema kama utafanya kama vile alivyosema baba. Na kuhusu kutoka, nafikiri tutatoka wote rigatone." Aliongea na kumalizia na swali kwa mpenzi wake ambaye ni Jenny. Jenny alijibu sawa bila hata kujua kiundani. Waliinuka haraka na kuondoka, nikabaki nacheka. Muda mfupi baada ya wao kuondoka, Josh akaanza kunichatisha, nikaona sio mbaya nijike biz. Tulichat hadi muda wa kutoka ulivyofika, nikajiandaa na kwenda kumgongea Selim. Akafungua mlango na kutoka, walikuwa tayari, hivyo tukashuka na kuingia kwenye gari moja kwa moja hadi sehemu husika. Nilikuwa naenda kukutana na marafiki zangu niliofahamiana nao mtandaoni, ndo maana nikamwomba Selim anisindikize yeye, naye akaamua kumbeba na huyo chikonde wake. Nilichukia, ila ndo hivyo, nikaamua kunyamaza. Sasa kipindi tukiwa njiani, Jenny alikuwa akiongea sana kuliko hata sisi. Nikawa najibu ili kumpa kampani asije kujisikia vibaya, ila Selim alikuwa kimya, huku kaweka uso wa mbuzi kama kawaida yake. Basi nilikutana na watu wangu, tukapiga picha, videos kama zote. Muda huo Jenny na Selim walikuwa pembeni tu. Sasa kwenye wale watu niliokuwa nimeonana nao alikuwepo mkaka. Hivi huyo mkaka alikuwa ana kaka yake. Mara nyingi nilipokuwa nikiongea naye lazima aniambie kaka ana kusalimia mara hivi mara vile, hahaha. Sasa siku hiyo alikuja na kaka yake. Huyu kaka, acheni nimsifie kwanza, ni mrefu mweusi, ila weusi ule mzuri. Pili, ana tabasamu zuri, kiufupi ana muonekano wa kuvutia sana. Alafu alikuwa humble sana hivi, unajua yule mtu ambaye unaongea naye alafu anakuwa anaitikia okay wow, alafu huku anakuangalia usoni kwa macho fulani hivi. Kwa mara ya kwanza nikajisemea kutoka moyoni kwamba huyu ndio mtu ninayeweza kuongozana naye popote, na nikajisikia amani kumwambia mtu kuwa huyu ni mwanaume wangu. Kiufupi, toka nikiwa mdogo nimekuwa nikivutiwa na rangi nyeusi, na ndio maana rafiki zangu wengi ni weusi, yani naipenda hii rangi tu. Basi tuliongea na Skiller, ndio jina lake, kisha tukabadilisha namba pale, alafu tukaungana na wengine. Siku hiyo ilikuwa bata. Usiku ulipofika, tukaagana na kuingia kwenye gari moja kwa moja hotel. Tulipofika hotelini, Jenny alinishukuru kuwa nimefanya siku imekuwa nzuri kwake, at last ametoka na ameenjoy. Nikajibu, ondoa wasiwasi mpenzi. Huyo nikaingia zangu chumbani na kwenda kuoga. Nilivyotoka nikakuta text mbili, moja imetoka kwa Skiller, nyingine ya Josh. Nilifungua ya Josh kwanza, ilikuwa inasomeka hivi: hello kute Angel, I miss you so much. Kama hutojali naweza kukuona japo kwa dakika chache tu. Nikahamia kwa Skiller, yeye alikuwa anasema, ilikuwa ndoto yangu siku moja nikuone. Mara nyingi nilikuwa nikisikia sauti yako, sikujua ni lini na wapi tutakuja kuonana, ila niliamini tu ipo siku nitakuona live. Hatimaye leo imetimia, ashukuriwe Mungu. Leo nimekuona Nora, hakika imekuwa siku bora sana kwangu. Asante sana kwa muda wako, ukarimu na upendo ulionionyesha. Uwe na usiku mwema kute. Nilitabasamu na kumjibu, nimefurahi pia. Asante na uwe na usiku mwema pia bie. Baada ya kumjibu nikarudi kwa Josh na kumjibu, sorry nilikuwa busy sana leo, ningependa kupumzika, haikuchukua muda. Akajibu, sawa, uwe na usiku mwema kutie. Sikutaka kuendelea kuchat, nikaweka simu pembeni na kuvaa nguo za usiku, kisha nikafungulia mziki laini na kukaa ili kuituliza akili yangu.
Akili na mawazo yangu vilianza kumfikiria Schiller. Nilihisi kupenda, na hii ndo ilikuwa mara yangu ya kwanza kuhisi hivyo. Basi wakati niko pale chumbani kwangu, mara mlango ukagongwa. Nikainuka na kwenda kufungua. Alikuwa ni Jenny. Akasema kuwa Selim yuko bize na kazi, hivyo anaomba aje huku tupige stori. Sikuwa katili, nikamkaribisha. Akakaa na kuanza kunipa mastori. Hapo ndipo nilipojua mambo ya Selim. Jenny alisema, Nora, ninayafurahia mahusiano yangu na Selim kwa kiasi kadhaa, ila pia sifurahii baadhi ya vitu. Nora, kaka yako ni mwanaume ambaye kila mwanamke atatamani awe naye. Ni mtu anayejali, yuko romantic na ana muonekano mzuri, ila kitu kimoja tu, hana maamuzi na maisha yake. Yani kila kitu anaamliwa na baba yake. Mfano, mnaweza kupanga kuonana na akaja kweli, ila ghafla tu anapigiwa simu kuwa sijui kampuni imefanya nini, anarudi na kukuacha. Au wakati mwingine anaweza kutaka kufanya kitu ila akashindwa kwa sababu eti baba yake akijua itakuwa shida. Hivi unajua kama anamiliki studio? Sio hilo tu, anamiliki redio pia, na hakuna mtu yoyote kwenye familia yake anejua, na hataki ijulikane. Sababu kuu, baba hapendi. Sijui kama mimi kuongea na wewe hivi ni sahihi au nakosea, ila ukweli ni kwamba sina faraha kuona anashindwa kuwa na maamuzi yake binafsi kisa baba. Nilikaa vizuri ili niweze kupata habari kwa ufasaha. Mwanadada Jenny aliamini kweli Selim ni binamu yangu. Aisee, kumbe huyu mtu ana mambo mengi yasiyojulikana. Sasa nimepata fimbo ya kumchapia. Nilimchota Jenny, naye alivyokiropo akanambia kila kitu hadi mipango yao. Alivyomaliza kunieleza, nilisave voice record niliyokuwa nachukua, kisha nikamfariji kiuongo na kweli pale. Alafu nikaagiza nyama ikaletwa, tukala, kisha tukawasha mziki na kuanza kucheza mke kwa mchepuko kwa raha zetu. Baada ya kucheza kwa muda mrefu, tulichoka na kuamua kuangalia movie, ambapo ilipoisha aliinuka na kuondoka. Nikajua ni muda nilale. Akarudi na kusema eti bado Selim anaendelea na kazi. Nikaona isiwe shida, tukakaa pale mpaka nikapitiwa usingizi na kuja kuamka na kuta hayupo. Basi nikaenda kupiga mswaki kama kawaida, kisha nikarudi na kutaka kuagiza chai. Akawa amekuja Jenny, akanisalimia, kisha akasema twende chini tukapate chai wote. Nikamuuliza Selim yuko wapi? Akanijibu kuwa bado amelala, sijui alilala saa 10. Nikaona poa, basi tulishuka chini tukaagiza, kisha tukakaa kusubiri. Sasa Jenny akawa anapiga selfie za kutosha, kisha anajipost. Muda huo huo akaja Josh. Nikaona kama Jenny kamsalimia kwa kumchangamkia kama vile wanajuana. Nikaona acha nitulize akili yangu. Basi Josh akasema tunywe au kula chochote bili atalipa yeye. Nikataka kukataa bwana. Nikashangaa bibie anasema sawa, huku akimshushia asante kama zote. Alivyoondoka tu akasema unawezaje kukataa ofa ya handsome kama huyo mmara? Akaanza kumsifia pale. Nikabaki nimetoa macho. Yani huyu ndio pumzi ya Selim? Mbona mdasi mrefu atabaki bila pumzi? Yangu macho. Tulimaliza kula, kisha bill ikalipwa na Josh kama alivyosema. Baada ya kunywa chai akasema tuzunguke kidogo kisha turudi ndani. Kama mnavyonijua nikakubali, tukazunguka huko. Sasa kwa muda mfupi tu niliokaa na huyu dada nilimgundua sio msichana aliyetulia hata kidogo. Unajua, mara nyingi mtu usipomjua kwa maneno, basi matendo yake tu yanakuonesha kuwa ni mtu wa aina gani.
Sasa huyu dada anaonekana ni kicheche, kila mwanaume aliyeko mbele yake anamtaka. Niliwaza nikaona hainihusu wala nini. Muda huo nikawa simuwazii kabisa Selim, na muwaza Skiller kichwani. Nikawa najiambia Selim na Jenny watajijua wenyewe. Nikasahau kabisa yule ni mume wangu. Basi tulizurura tukamaliza, tukarudi hotelini. Ile tumefika tu tukamkuta Selim mlangoni anatusubiri sisi. Nilivyomuona Selim nilimpita kama sijamuona sasa, na Selim alianza kuhisi mabadiliko kwangu, sijui ndo alikuwa ameanza kunipenda hata sielewi. Baada ya kumpita Selim niliendelea kupiga hatua, nikawa naelekea chumbani kwangu. Mara ghafla nikashangaa nashikwa mkono, kugeuka ni Selim, yani kamwacha Jenny kanifuata mimi. Aliniuliza umetoka wapi? Kwanza nilishangaa.